hapa Nandi Hills hapa tuko na watu kutoka mkoa ya magharibi wengi sana. Nimekuja kuambia ya kwamba hakuna Mluya ako nyuma ya mzee ya mtendawili. Waluya wote wako kwa Kenya kwanza na tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Ukikuwa hapa usikuje Western, kaa hapa upige kura yako kwa Kenya kwanza. Tunaelewana?